taratibu zilizowekwa kuongoza huu mpira ndio zinazotakiwa kusimamiwa. Zimekanyagwa. Yeye kama baba au msimamizi wa hizi sheria na kanuni zilizowekwa, alitakiwa atoke na akemee viongozi wake waliozikanyaga hizi taratibu. Yeye anatoka na kuwakingia kifua. Kuna nini nyuma ya hili jambo? Hilo ni moja. Swala la kuahirishwa hii mechi lilianza kuzungumzwa kabla ya Machi 8. Yaani kabla hii mechi haijachezwa tarehe 8. Tetesi zilishaanza kwamba hii mechi itaahirishwa. Yeye anahusika katika hili? Kwa sababu kwa kauli yake ya juzi inaonekana anatetea kitu ambacho kilishaanza kutengenezwa kabla ya tarehe 8. Hili jambo wanayanga wa Dodoma hatukulikubali. Tunamuomba Wallace Karia aombe radhi mashabiki wa Yanga, aombe radhi wana michezo wa nchi hii. Kama anataka huu mpira uendelee kuwa na heshima katika nchi hii. Tunamheshimu sana, tunaheshimu mambo mengi aliyoyafanya mazuri, sio kwamba hamna mazuri aliyoyafanya, yapo, lakini swala hili alipolifanya hatukubaliani nalo hata kidogo. Kwa sababu hiyo ndio iliyopelekea kutokuwa na imani na vyombo vyake vyote vinavyosimamia mpira wa nchi hii. Mpira wetu kivyetu vyetu, tusubiri tuone nani atamvisha paka kengere. Je, Rais Karia ataomba radhi ndani ya masaa 72 kama wazee pamoja na wanachama wa klabu ya soka Yanga mkoani Dodoma wanavyohitaji? Kutoka 104.4 jijini Dodoma, mimi ni Service Man James Bunuma. Endelea kusikiliza Sports Extra ya Clouds FM. James Bunuma Dodoma kitupa taarifa hiyo ya wazee wa klabu ya Yanga na viongozi wa matawi wakizungumza. Alafu Alex unasema mbona kila siku wazee Dar es Salaam wao Dodoma wengi? Dar es Salaam hakuna mzee ndio hao Dodoma sawa. Kuanzia Pwani Dodoma ndio kwa wazee wanaweza kwa. Dar es Salaam hakuna wazee. Dar es Salaam wazee hao kila siku vijana hao. Miaka yote unajua vijana hawataki kuzeeka, wanajiita vijana tu bado wapo. Hao wazee nao hawataki kuzeeka, wanajiita tu vijana wa zamani. Mzee Mpili. Sio ndo Mzee Mpili jamani. Labda unajua tu hivi kitu kinacho hii issue kwa nini inakuwa inakuzwa yani? Unajua kuna namna ambayo ya kuangalia nini kilifanyika, taratibu zikoje, uongozi unashughulikia. Uongozi wa Yanga inabidi useme neno kwamba jamani wazee, wanachama, wadau tulieni, sisi kama viongozi tunashughulikia hili jambo. Sasa kuruhusu hii, kesho tutawasikia wazee wa Simiyu wa Yanga, kesho kutwa watatokea wa Mtwara, mara watapandisha kidogo watani zangu Wandengereko na wa Yanga, Wandengereko wa Yanga wataibuka. Sasa hao ndo wabaya zaidi. Wandengereko wa Yanga. Fadhali wengine wote wakiibuka Wandengereko wa Yanga ndo wabaya zaidi. Wananongwa sana. Hao wananongwa watani zangu. Na mimi sioni ajabu kwa haya yanayoibuka. Uongozi kwa nini usitoe kauli kuwatuliza wanachama wao na wapenzi wao? Kuacha kwanza uongozi unashughulikia hili jambo kwenye mamlaka husika. Tatizo ni kwamba hata TFF wenyewe wameshindwa kuvumilia kwa sababu hili swala lipo katika vyombo vya sheria vya TFF kuhusiana na mustakabali mzima wa mchezo huo wa Simba na Yanga ambao ulivunjika na nini. Walisema watatoa taarifa. Lakini kabla vyombo havijatoa taarifa, rais wa TFF amezungumza, tena kazungumza jambo lile na katoa hukumu. Sasa unafikiri utulivu utakuwa wapi? Mimi niliona kwamba rais wa TFF alivyozungumza alisema kabisa Yanga wamekosea kwenye hili aliwataja Yanga au unafikiri alizungumza lugha ya jumla? Unajua kwa nini wanaotaka kuharibu mpira wetu? Unajua kwa nini wamekuja wazee? Amesema kwamba wanaotaka kuharibu mpira ni Yanga. Listen. Kauli aliyotoa rais wanaotaka kuharibu mpira wetu. Wakacheze sinema zao. Sawa, na kingine alisema kwani Yanga wao wanajua kama wao ndio Yanga wameandika barua kwa bodi ya ligi na kuwaambia bodi ya ligi wajiuzuru, hawana imani nao. Na yeye rais kasema alijibia hiyo kauli. Wale wanaomba jiuzuru na wao wenyewe ni Wasafi. Ya kama alisema hiyo. Sasa hiyo inamaanisha nini? Kwa hiyo inafikiri hilo ni jiwe kizani. Hilo jiwe limelenga kabisa moja kwa moja kauli ile. Yes, kwenye target. Na ndio maana hii complication zote zinakuja hivi sasa. Kwa mfano mimi binafsi kama swala hili Rais Karia angeendelea kukaa kimya mpaka vyombo vyake vitoe hayo statement zao za mwisho. Yeso vyombo ambavyo vimewekea amepewa mara ingekuwa kitu rahisi, kitu ambacho pengine kingeleta utulivu zaidi. Lakini kitendo cha kuzungumza wakati vyombo havijatoa hiyo imeleta complication. Naona kama swala hili ashali hukumu.
Ndio mzozo wote, kwa sababu kabla hapo mbona hao wazee wa Yanga walikuwa wajizungumza kutoka Dodoma, ila Yanga walipeleka barua bodi ya ligi, walitaraji barua hiyo watajibiwa na pengine matakwa yenu hayakubalika kwa sababu kauli ya rais na majibu ya bodi ya ligi ipi imetangulia? Kauli ya rais, majibu ya bodi ya ligi si ndio yali wao yametoa kwamba hakuna pointi 3 za bure na nini, itapangwa tarehe nyingine ya mechi. Ndio majibu ya bodi ya ligi. Kipi kilitangulia? Yanga waliandika barua kwa bodi ya ligi. Ndio wameandika barua akasema wao wacheze mechi. Hiyo barua bodi ya ligi imetoka lini? Kwa sababu hiyo barua bodi ya ligi binafsi hiyo unaona hiyo unaeneza mitandaoni. Unajua kuna maneno yanazungumzwa mitandaoni kutokana na jinsi watu wanavyohisi mazingira yalivyo na itakavyokuwa. Na kuna hali halisi ya kupitia taarifa rasmi kwenye mamlaka husika. Kuna ile tu ambayo sababu si mechi imevunjika, kuzungumza tu mitandaoni. Haiwezekani mechi haitorudiwa ile, wengine mechi itapoteza. Hayo ni maneno yanazungumzwa kwenye social media. Barua bodi ya ligi imeweka wazi. Lakini taarifa rasmi, kuna mamlaka rasmi. Barua bodi ya ligi ili kuhusu barua ya kuvunja ule mchezo. Para ya chini kabisa ilisema utakapangwa siku nyingine. Miezi mchezo upo. Tarehe ya mchezo mwingine itatangazwa hivi karibuni. Siku nyingine. Yaani kuanzia pale bodi ya ligi haijakuja na taarifa nyingine. Hadi baada ya pale bodi ya ligi haijakuja. Yanga walipeleka barua ngapi bodi ya ligi? Maana Yanga kuna barua nyingine walipeleka ya pointi, kuna barua ngapi? 3 ngapi walipeleka? Ya kwa mfano mimi nimeona, kwa mfano leo nilikutana na moja ya mahojiano ya Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi, akisema kwamba bado hawajatoa majibu yoyote rasmi kuijibu Yanga baada ya barua ambayo wao walipeleka kwao. Kwa hiyo mimi binafsi kitu ambacho nadhani pia yani changamoto ambayo naiona kwenye hii kauli ya rais wa shirikisho la soka hapa nchini TFF, kiukweli lazima tukiri kwamba kuna changamoto kidogo, kwa sababu kwa nafasi yake kama kiongozi ambaye inawezekana kauli yake ikawa na influence kwenye baadhi ya maamuzi wakati mwingine. Na ndio maana inawezekana hao wazee wanaibuka, kwa sababu wanakuta akisema rais, yani kama rais wa shirikisho ameonesha dalili za kuwa upande fulani hauko sahihi, maana yake kuna namna ambavyo inawezekana kupitia kauli yake ikafanya vyombo vingine vinavyosimamia mpira visiwe free kuamua kwa mujibu wa kanuni na taratibu ambazo wao wanatakiwa kuzisimamia. Kwa hiyo kuna namna ambavyo yeye alipaswa kuwa na subra, hakupaswa kuzungumza chochote kwenye hili kwa nafasi yake akiwa kama kiongozi mkuu, na kuacha kwanza mamlaka zifanye kile ambacho wao wanaona kwanza kiko sahihi, baadaye yeye aje kuwa mtu wa mwisho baada ya maamuzi yote kwa hasa ndivyo waandishi sina kielele. Mtu katua tu kutoka Egypt mamwekea kitonge. Dabi vipi itachezwa ichezwe? Waandishi hiyo ni kazi yao Alex. Waandishi sina shida nao kwa sababu waandishi ni kazi yao. Kwa mfano, ngoja nikupe mfano Alex. Leo nimemwona Asha Baraka anakimbia pale complex. Alikuwa anakimbia kuwakimbia waandishi. Waandishi walichokuwa wanakifanya ni kazi yao kutafuta maelezo yake baada ya timu kuwa imepoteza. Lakini yeye alivyojiona kwamba hayupo kwenye condition nzuri kuzungumza, pengine alijipima na kuona kwamba kwa sasa labda akili yangu haijatulia, nimetawaliwa na hisia za maumivu zaidi, naweza nikazungumza nikavuka mpaka, akaamua kukimbia, akawatupa wale waandishi. Ni jambo ambalo sometimes linakubalika. Mwandishi hawezi kukuacha salama, akishakuona wewe ni sosi, anaweza kupata habari, anafanya kazi yake. Sasa wewe ni juu yako. Kama mazingira haya hutakiwi kuzungumza hili. Kwa hiyo sasa nini kinatakiwa, busara inahitajika kwenye hili, kwa sababu inaonekana kama watu wanataka kuonyeshana umwamba wa kuzungumza. Busara ndio huku na kila mtu anazungumza, kila mtu. Yanga ina wazungumzaji wangapi? Nani wanaisemea Yanga? Kila mtu anaisemea Yanga. Hiyo sasa nao ni changamoto nyingine. Kwamba club kila mtu anaisemea Yanga. Sasa watu wake kuzungumza, watoke waje waseme. Yanga walishatuma hayo maombi yao na walishaeleza msimamo wao kwa bodi ya ligi. Nadhani ilichopaswa ni kwamba viongozi wa juu wa Yanga kuwatuliza wanachama wao wote, wasimame na kauli moja ambayo klabu inaisema. Baada ya hiyo kauli, manake chochote kingine klabu ndio itasema. Lakini sasa hivi ilipofikia leo, utaambiwa wazee wa Yanga, kesho wataibuka vijana wa Yanga, kesho kutwa watakuja wanachama sijui wa tawi la Magomeni Makuti, siku inayofuata watakuja. Manake kuna namna ambavyo kauli zitakuwa nyingi kiasi kwamba inatengeneza mazingira kama Yanga watakuwa wanaonekana sasa kama wanashindana na mamlaka, wakati kiuhalisia klabu inasimamia kile ambacho wao wanakiamini, ambacho uongozi wa juu umesema tusimame humo. Hawa wazee inabidi
kuna namna wanapaswa kutulia. Mimi naofia sana wazee watani zangu wa Yanga waendelee kwa kizungumzo. Ni hatari sana itakuwa. Hamna kawaida, usiogope. Waendelee kwa kivaa mabomu. Wazee wangu wakindengeleko wa Yanga naofia sana kwenye hili, wakitoka huko wapi Rufiji si wapi. Unatuonea tu ndugu yangu. Wala sisi hatupo very humble. Unatuonea tu ndugu yangu. Wakija kuzungumza hili, huwa wale matatizo leo tunamwachia Mungu. Wewe matatizo mimi naona namwachia Mungu, Mungu anahusikaje? Tumalizane yo. Bwana wewe inshallah bwana mimi namwachia Mungu. Unamwachaje Mungu? Mimi na wewe tumegombana bwana. Na sasa tunagombana mimi na swali unamwachia Mungu. Tumalizane mimi na wewe kama kwa kupigana kuzungumza, sio kumwachia Mungu. Mungu anahusikaje kwenye mimi na wewe matatizo yetu? Wewe unaamini katika Mungu? Sawa zee wako unasikia. Wewe unaamini katika Mungu? Mzee Kindengereko. Bwana sawa bwana mimi namwachia Mungu. Hakuna kumwachia Mungu, mimi na wewe tumalizane. Mungu anahusikaje? Bwana wakati hadi sasa bado hawajakaa kujadili tarehe mpya mchezo wa watani wa jadi Yanga dhidi ya Simba, huku wakiweka wazi kuwa hawapati ushirikiano kutoka kwa vilabu husika, badala yake wanatishiwa kwenda CAS. Mbuto amesema hayo katika mahojiano maalum na mwenzetu Jacob Kapaya. Sasa hivi vitu ni mchakato bwana. Mbona wanataka kutulazimisha tutatoa? Tumesema tutatoa. Taarifa itapelekwa kwa watu wote na mtaifuatilia, lakini mkituambia ni lini, na hii sio swala langu mimi peke yangu, ni lazima kamati ikae. Sasa mnanionea. Mwenyekiti, kamati inakaa lini kujadili? Bado tumesema kuna uchunguzi tunafanya. Kwa hiyo tutakapojiridhisha basi taarifa itatolewa. Sina cha kueleza sasa hivi mpaka kikao kikae. Kikishakaa kikao tutakuwa na jambo la kueleza. Huo uchunguzi utachukua muda gani? Nadhani hatujapangiwa nani muda wa kumaliza uchunguzi wetu. Uchunguzi ukishamalizika tutawaambia. Sawa, vipi katika huo uchunguzi mnapata ushirikiano kutoka kwa Yanga na Simba? Ushirikiano si ndio huo, wengine wanasema wanaenda kasi, wanaenda wapi? Na ushirikiano wanaotoa kwa kutuambia kwamba wanaenda kasi. Kama wanakwenda kasi, ninyi mmechukua hatua gani bodi ya ligi? Hatuwezi kusema lolote juu ya hilo, kwa maana wanataka kusikia wanaoyataka wao. Sasa maamuzi hayajafanyika, pisha mbali na wanaongea huko kwa mitandao.